وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Waangalizi watukufu wa mpango watu al-Islam wal haya. Assalamu alaykum. Mrongo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaoni saukaya balighani walau aya de fursa ikao ngasiniyo hata mpaka leo ili huonesa harma mipango ya hatu ikao ya vira na ijao uharuma ye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iyo. Hedaraja hiyo mipango ya hatu ya vira ariwono haunro haumakini uharumai ayinu min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara yonde ay ikao ngasiniyo ngari hadisiyo ndo mumba haundo mju hamwana damu inamna ikao ndo yakawasili hata leo yatakabari harwa mu ardhi hau yaamugie Mwenyezi Mungu harwa ardhi wanuja ujuzisa ukasabari Mwenyezi Mungu yabo kana muambudie imkinishiha wakiwandu ikao kwa tuamini wauziza baridi bari muambudie abo Mwenyezi Mungu elezo uharume Qur'ani ya hahe zabari hindi ni ya kahaba ya mbujua doka izo ikao hawinamna mandamu ya kahuja yusi namna bukao ngabu Mungu doshinda ya pange ndongo hamadi izo hau mfano mwizo zikae yabo ikahaki ya mbeukana na muambudi waeche haukande ya mumbani riwolo haruma mipango ya hatu ya vira nutfa rabukana anamna fundu watu ikao ndio releza au nisaukana ya numaji mani ikao ngajao angaruhausa mwanamume ya jahama mwanamshe yasanganiha ine ya mwanamshe baadi yabo waparihani hao ndongozi nji sha izo ikao ndio onisa haraonisa hamwesu ndukaya uharume nutfa hiyo imaji yao waparihani hao wana abjohaba wanaumba watitikao ngwabalia sifazi nji wanaomba wao na ungwa uminji ngwa uwenji kiasi utosha kiasi ya 2 milioni takriban uhea boju yabo waongwa njia mzima de unjio ili ende hata waswili waparihani mwana unjio haruma haruma imani ya mzazi yasanganiha baadi yabo parihaniha mwana hadisa imarhala yabo rejei haruma fundi watu Yusuf al-Imani wajawi ikawa de mjini mtukufu ikawa mlali ikawa haruma za stildatu zinu ili hujari hadisi haruma muujiza wa Qur'ani waliho lezebati ikawa ndo ashinda ya Parisa ngaldomja zakhiri Mwenyezi Mungu mja zakhiri inshallah waliho leze juhudi ikawa ya zitekelezao ili huwasilisha mpango huu marhaba benji fundi watu Yusuf al-Imani amara sasena. Assalamu alaykum. Ngari shukuru yao hukubali ujiri hadisi bazima harama mpango hatu ikawa rwandisa ngaba Mwenyezi Mungu uwasili salama waangalizi watukufu wa hatu ngari shukuru yao harama mipango ikawa namna endao na ongwa jibi wao na ukangwa ele wao unafasaha wa Qur'ani Qur'ani kweli hakika ya Qur'ani inafasaha nana yohuonesa mrungu ikao ya kilinge aminiyo ngekubaliyo abongengo aminiyo kubaliyo kaina wakati wasoma aya waonaye maana ya kilibu yonge kubaliyo hakikatan inu zija min qudratillah subhanahu wa ta'ala abongengo shukuru za juhudi ikao ziparihani hawa riwono marhala vira an-nutfa riwono zinji harma pade huo mkinisha kinga unaza saza honjeza uhari yabo walakin Yesu alia leo hawampango hatu leo rikanda riji shinji haku haruma bandia ila nutfa ya majehemrumme ni mrumisha sanganiha yabonga parihani hao lazima parihani paro hamili yani mrumishana hamili yani yabona barakazali wasili hamili yani mrumishana haruma hamili shinhima zabani ndini yani namna jehamili jao yani namna jehamili jao asamla ngemzado wenge gehamili yondo swali ikawa kadari hampango watu leo rishinjia upande huo hamili sunima
mrumishe shika kama unaweza kuongeza kabla mjojua utukufu hao fanya tafadhali kazi fundi watu mwana asadillahi wa tukufu maislamu madhamana wa hidaho na haida mbikao na mami yaliyogari wa tasawara assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngamrudini zidishe tena shukra ya hangu usoni mwao tukufu hanyu mjihundo siku leo batina kawale ambose imara au mikautsirakati ya bira ari hadithi mbabi ngumshileo kali hadithi mbabi namna ya manigi na sperm namna kao biru hao halmamrume mjamu nani dalili iliyo harima Qur'an dilo harima surati Tariq ya maukaya falyanzur al-insanu mimma khuliqa min ma'in falyanzur al-insanu wanadamu na rezito akli neziungu yaangalie mimma khuliqa min ma'in dafik haumbwa hamaji dafik kaungaro hao abo bimaana hodi risaru harima mume ngado harima mrumshe dalili ya humrohe maji je osi harima mrumshe tadaffuq bibali majinga hao bisura wa hariyabu rifumbuka mtume sallallahu alaihi wasallam bukaya ma min kulli alma'i yakunu alwalad imajiaru baada ya rohe sura ngabotena ya tawao harmwena mna mtume sallallahu alaihi wasallam ya imajiaru kaisa ya usilimu haba الدفك يخرج من بين الصلب والدماغ يولانه بين الصلوب والترائب بين حوزه الامر من شيخ بجاي دوم هل مجاول هاو في مكان لا يعلم الا الله مجاول غير ياسو يا ساتنا مجاول بعد يروحاو يسفل حسفين من سلاله من طين wakati haba bisulalatin min ma'in min sulalatin min ma'in mahin sulalatin min ma'in mahin la yasifulani namni harima aiza satena ya yasifu kai mnama jamu sulalatu min ma'in mahin mani hada ni ngolo shahula yaje kadamu ida milele tsujo kama ndo angalia majiayo yode de kick de damu ya mwana damu ya kweli ya adaki ya hayo halafu basulala mbili sulalatu min dina sulalatu ma'in mahin maana de majiwayo ani natsujo kabla ya tsujo lidha mtahadisi majiayo umbo wayo jawasilimu inamne Qur'ani hapa nenda mtume sallallahu alaihi wasallam inamne hapa hardi mtume hausisiwa ukaya maji mwanadamu yemba henry ambo kama min nutfat ar-rajul wa nutfat al-mar'a yemba he nutfa yamrume ni amrumshe bimaana habari sarja hardi amrumshe ukaya mrume jitanga yutanga andahu yutanga fi rahmi al-mar'a yutanga harmi rahmi ya ndo ya mwanamshe ikatanga harmi rahmi ya mwanamshe yodo bahanu tuka henry tena inamne majiayo الحديث النبي samahani fundi la haneja unjabu harib luka ebanu harumaye harumaye nutfa ya mwana mu baparihani hao zinanugikao zivungura banuka mnaomba wengu kono mnahitsu wangu kona kadha na ngozi njika ngazimpangao ubuyenshi yeba uharumaye ya mwanamshi eba aninga baparihani hao ngomalizo hauzi ya mwanamshi yo haswa ya mwanamume yo haswa ya mwanamshi ya mwanamume khasa ya mwanamshi khasa ya mwanamume ngebalia urongo bukunga zikao harimo ya mwanamshi amadeni nabukaya le chromosome chromosome bi maana mkazoke 20 na mrao 22 ngazibalao zisifa za mwanadamu kamili zisifa za mwanadamu zisifa mina zaman wakati leo hujauza ni babahu na mzao kutufa na babahu na mzao shafa ni mbaya hapa zisifa hizo tena ngazikao haria how zero jour permeni hono ze taratibu zonse pia uloni zonse pia ngebalia we karakteri ya mwanadamu tsipi do harima ze chromosome zora mukaya as-sabghiyat lidan wanazinongwa balia ze sifa hizo arivumbua wa hamili mroi hata josu bahema namshe mungu kone mshambo cytoplasm le cytoplasm wa tena ngazimkawa cytoplasm ngezingizao ino f ili igarde ba tena cytoplasm yo matière joka henda tena ngejoka henda ya changer wakati ngeni mwe bajujiri fécondation namne ba docteur ba faire la fécondation et je de fécondation bimane de kema jem rumene mrumshesa tanganya adolana abajiriwe siku shamba la fécondation Mwenyezi Mungu hadizama al surati al-insan aba inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj rivumwe aya hulo kayo de dalilu ya humtanganya wa hema jano de namne lo harma Qur'an al surati al-insan mwe aya hamuka min nutfatin amshaj nabtali wakumna majiwi amshaj ngatanganya نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا رجال يبلي بها فجعلناه اين ايه ووجه القران كان يدوي فجعلناه سميعا بصيرا هرما اساسا سميع بصير زبل دائما مكتتر سميعا لا اسلو كان شيشيو شمشمون هذا بوكاو دائما يرودي حالك جبر وزيه حتى يقول رودي القران هذه ما اذا ومن علماء وفماتو شاو يكون علماء وفماشيشي
dimana ukawafumatu halafu kama fumatu kama udama usoma hindi inashishiro na rudi kwa te kaulala ishode shendu ko shana ni ko shuka shisiu au keni ya isa to shahidi shura mjema to gema to jo ya jo maru dimana Mwenyezi Mungu hali surati al-kahfi ashabul kahfi ashabul kahfi nje kanza ndo hali hadithi ya kanza de kalima kwa Qur'an sami'an basira sami'an basira wajallahu sami'an basira la'allahum tashkurun qalilan ma tashkurun armazi aya hizo duka sami'an basira hali ashabul kahfi kama zone sirahi sami'an basira Mwenyezi Mungu hajoka ashabul kahfi wanaona zijana waishoka tiwada qiyanu sumbuka kafir wakaanza wawe waroha wende hali majabu Mwenyezi Mungu akaanza hizo wanaziona wao wakema wajuza alafu hende hali mapanga doba mwana wakabanda alafu anje pangani toba mdulo hali madesert abuka pepo bukazi nyama za pepo bukarusha pepo alafu ikamja mama ama rofu kwa nini garisha gogo hilo ematsuri yaona wale mashishi alafu mashonga juhisha genje hararati yao nja shengi tsusha hata gogwagwa mtusha hata mbahindu tijoka traki libengo ndo Mungu atinzana mjibisha hata marongo alafu Mwenyezi Mungu afanya amba fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina fadarabna ala adhanihim bimana aliwabaye mashisho yao fil kahfi kajabali wabaze matso na wasiuha halmumda majaf halmumda majara mara amba fadarabna ala adhanihim yode hikma hukaini wakati Qur'ani yote basamia albasira fajalna wasamia albasira alafu harimai ni suala yahe ya mwanamshe ukanichagua cytoplasm wakatinge tukahenda bawede yakao hefanyisha myambao de lambo de couvert ani de lesage ijoka ujihifadhi mwana de lezai ani ngabo lezai la mzazi wilo ngawe rabo kale ila ko de lisa labo de lisa wakamana mzalo ni limana do lamna mbryo kangu zingizo ye mwana hakarmu naskush nakushwala akarime majiana ukabali ye mwana ngeda mahala khaso ani spesiali kama Mwenyezi Mungu hansi ya jadi sohuli yao ya jadi huli yao mwoni mwinge pangia wa materia cytoplasm bali cytoplasm ngi na roli zinji tena na materia za sasa tena sha izo kasodela kwa hiyo njizi matabibu wa joshira zikinjizi azote alafu wakati ula ekemani mariode namne ya mwana mshia pangia ya mwana mme ibn hicho hari mwena mne matabibu wa hamba ali namna ilmu hadithi ya hamba amba ibn hicho kumtiti daraja kwa 0.003 mm kwenda 0.005 mm ya wamana mshiuka ya 0.2 mm mna na jero yeu kamtitari tene kama mna pumba shewa mwana mme ngukwa mna bungu kama mna nyo halafu waje watsanganya wowe samahani waje watsanganya hao wowe halafu ile haina mgenezi matirizo winguroze sifa zao nje wakati mwana hajujafana kukwaya wafana baya jafana abudu bahado tuko jendera lise ahimli dikamfano waja alafu na mejo muparisana na hubi harimwa yesunguza mzazi uparisana harimwa shabao le trompe de fallope dimana le trompe de fallope harimwa le zawla mzazi liana chabo ovaire alors c'est parti zinja ukaenda inda bana alafu trompe de fallope des parties alafu rahmi yoka harimwa bali bali mwana chuko jatsanga alafu ngajua tsangani hamba baba Muhammad ba au kama jour jambo le jour d'ovulation bimaana usiku ikao ovaire ovule bimaana mna maji wa mwanamshi yuroha bali afanya msafara wa hujamuno ilia tahe mna maji wa mrumme so tipengizo dakika ni Qur'an ya jatahe wa mrumme lidha alafu depart ya yuroha bano ya hashe sabu khassa wakati wa hizi daura za hazira za haka ikam fano hebu na hansu 28 bimana do 14e jour arme 23 arme le 13 au le 11 12 13 14 zensunda ruizo mfahamu safara banu katimu haroha chiyo sasa yo carton de roha bacha kasa muhimu basi alafu selamu ruhban haja par samara le trompe de fallope afanya tsitabano usiku wa 6 ngudohenda no wesko wajua tsanganye jour de fécondation umtsanganyiwe amshaji na majamrume na mrumshe wajua wananaba babanu ikawa sawa na bana alafunga afanya unsifu ngabwamba ukae wakati kesi tsanganyi ifecondation fanishi watsanganya hao waidi abo ngabani sujiri changement hormoni ziselilinga zindisujidivise 2 4 8 zoni sujidivise cellulise ka hari bala sifamu azi unatula engerje ilirde hari mwendu shamba au nutfa ila yafulu harba Qur'an okay sama ngere josli harumai inu rahmi ikawa wananavala hamo pande ulana nzinde imani ya mwanamshe ni ya mwanadava hiyo katika mtomba kwa wala deja himla senji hapo wala himli sefanishi wala himli sefanishi ikawa tu sawa persana wa himli ngani soya himli sanga ni soya bimana alafu katika saa tanganya habala katulanga kufanya msafara wala ya duhena atajaji harmu ya rahmi ikaisa haja harmu ya rahmi gujo babahan harmu mna plus
inamna hiyo alafoka tula akamna plasa marami babandu wanu haji hazingara haji hana mara alafeka haji hazingara babandu wanu mnendola haji hazingara babandu wanu abo yuka hamemru ya renga hindu ya lebeza bahari ni kawre ni menru lebeza baba hana sharabu gamba alaqtu hadha shay fi makani kadha yude maana ni baba ala kan jawe zingara babandu wanu ekeje zingara bange kawa imma dusiko waranda unefe kondasio fanyishiba talqin au dusiko wane san depends wa parisa halafoka tunaja hazingara babandu baheka hasaja zingara bandu abwesaro he sifa ya maningi hajendu chabo unutufa haubaye pashio yodi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye damu ka alam nakhluqukum min ma'in mahin haba alam nakhluqukum min ma'in mahin haba mwana damu ka jahumba min ma'in mahin hamaji mahin min awhana albuyut la bayti la ankabut harim ahwan ani marmema lahum mademe fudedahu la ankabut idha alam nakhluqukum min ma'in mahin hamaji dimefu mwana damu sawa na nyumba ya thumma ja'alnahu fi qararin makin baada fajalnahu fi qararin makin ringona ba majila fi qararin makin yudu rahmi rulenge balari mbe na majiola rijali mwehansi banu omondo akadaula sana wasili fi makin babani kawa watu ya salam haba faqadarna fa ni'mal qadir faqadarna bimana umzuha yao ya jiabaki hata ndi mwanadamu hawata jareje haba yodi faqadarna ani bimana kia sasa kudura za hatuzo lifanyao eze cellulosome change cytoplasm ze chromosome omtsaka nyozi pia yufaqadarna haba fa ni'mal qadirun do kaini harimmo qudra ani takdir ya mpango ya mlekezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafanya hadi hapo kene harima ayino chabka wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha haba wa annahu khalaqa az-zawjayn haungu mrumme na mrumshe adh-dhakara wal-untha min nutfati min nutfati hanutfa min nutfati min maniyin idha tumna habari min nutfatin idha tumna habari waungu min nutfa hanutfa idha tumna bima ikawamani jeja na nutfa halafu yodo bahan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amoka atarma surati al-Waqa hamba afara'aytum ma tumnun hamba ekam jawna ma tumnun mana uko mani jawluja nutfa afara'aytum ma tumnun ekam jawna ma tumnun shiru haw harimani mani naam ma tumnun antum takhluquna hamba yabani do mom bimna majhula am nahnu khaliqun bimana mani wayo terrorisation Mwenyezi Mungu turuzuma ukakataje poroshida umbe namna ya hali bimana harumani ngabo sirri zinji da hata harimwe hindini imna hindini harimwe mani waitse si wono harma bahth habukaya kama kao hari yabonga bakao hamamna nduko mko hamamna lastik hamna lastik mko hari yangu ko na manzishi hamba emanzishi ya hamna lastik enge hatolo hanyongolwa rubala hajozingiza milioni na milioni metraji za makalo maanadoka inge hazo toloha nyongoro na bangu kwa harumne ndum ya salam ali kwa metraji za timizi harma kilometraji kumbe wenda za metraji za jiru ngo kikaambiwa ya qilila yu'min illa annana nu'minu ma qala Ustaz Yusuf ngarashukuru yao harma imalezo ikaundo riwanao harma ya Qur'ani ni tukufu ikaundo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibeshe mtume wake rirambwa hakikatan hiyo muujiza na ikahaki kaitore haina mrikao katri amini ukayo muujiza garahundao kana mwanamshe wakati kao de mani ya mwanamme na mwanamshe sahondana ya mwanaisa pangiha yeba harma ize bahthi kao matabibu waonesa ye mwanamshe wakati mungwebeza kadange hamili ya besi ha hengi ndio kwa namna nyumba jina yeba mwanamshe hajoshinda juli hani mathalan hanga wasifata zila ukane mwanamshe wi harenge himlani sifa hindi kama mwanamshe uzipariha yani upariha nizanizo uharuma himla jamii kabla nje masuala hiyo mwanamshe ikaramba ukaenu tufarsara mukabas hanisa jour de fecondation sefanyishiha italki sefanyishiha wa tumisanisa ekesanisa yule usbu'a al-awwal dumfumo wa mado mfumo wa mado uno dogo msanganyo muhimu na majiwi vajiri ye de division ya he cellule le tsanganya bala lo divise mwani mula yije na majula ji alaqa ya je tsanganya bana
ikaisa haja tani halaka wakati uko bala haramu na muda ingia jaro ya jaja fanya mudugha ikaisa ri halaka bimaana wakati wa himli sangendo yandisi halafu ya himli au himli sandi sai himli shindi maana himli de period mzaze yatoka kanema na wala mbali ya himli ya namna kansi namna ivulu hal Qur'an athima katia السلام himli غالبا generally kama mezi shenda emezi yoyo shenda haumezi 10 haumezi 20 japo ngabo alim Qur'an Abu Hayyan hakambali mtaza himli ya kama hamil naam kama hamil ngabo wasema himli ya kama hamil هاي ابو حنيفه حموكا ونجي واحد يهدى توسلم حقبل افك مع مين امام مالك حموكا حتى مع ميتان يكري املي وسوي شيء جنرال حتى قام متجابار بالتاريخ يقول سكايا قام متجازا وانا من غمينه هو وزار ما بينهم ما كبزا ايه كبزا عندي سوزا wakati nini hakabzioza wakati nini na wema tabibu sara mbio ka ilmu general yone sokaya mahamengo minene mitsano mrumshia ni sozia kwenda mahamengo mitsano sio kwa sana naam yawa ni sama mingavi waza hata za wana mahamengo wana leader imawaida hili wote wao sana ndizo zinji nane kudura tena leader yote pia izo ndugu ku mo ani hama mojuza angazirio shanga wa general anafa general ndate kaisarge himli ba himli ya haja kuti ono bahar mwa swin wa tolojina ni menga mwana ya jaza kilo nani hasu kilo nani hasa hasu kilo nani yoto shanga hadisi gharib jid leader abo shanga wa general shakar no hada sasa habari wa sasa tena henry izowa wa shudia makatiha halafu chezo sisi hau general izarmwe nukta hiyo dukaya Mwenyezi Mungu harmejani bu hadi hayama harma kama tsakamna kwa hamba inna Allah ya'lam ma taghidu haba inna Allah ya'lam ma fil arham na'am wama taghid haba inna Allah ya'lam ma tahmilu kullu untha wama taghidu al arham haba Mwenyezi Mungu ya'lam hujua ma tahmilu kullu untha haina hindo hisheshi zao ishekao shahamili tasbihu kati wama taghidu al arham taghidu al arham taghidu al arham dishi mungu zao maana baadaye mwana ngeni ngalo mbana mza imagine na bana ya sécuriser imani wama taghidu nishi mungu zao haina mbele ya kabla ya munguza muidu wama taghidu ni mbele lokula ya munguza haba wama tazdadu nanishi injeza ikahinjeze himlishi mezishenda ekalibunguza ekunkanguzo hamezi shenda ekanguzo hamezi mirabu ekanguzo hamezi atimezi mirabu tuma mezi sita ndio kama sita akalu mezi sita ezabari kama mezi sita dabo kama sita yode general yuti general yo bimaana yode aqallu muddatul himli ushashi wa himli mezi sita kama ngesari mwa himli chakanza roho chanzo jarma himli huyo ingeri je harma hanzi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala harma Qur'an hamuka fi hamuka ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا أما ووصينا الإنسان بوالديه هم ريوسيا سنة أيولاد مسيسي هم تتيه فضيله هم ووصينا الإنسان بوالديه هم ريوسيا منادام ريموسيا ومزاو وإيلي يفهم يوزنغارينو يوستيه إحسانا يورد njema zabari hamalatuhu ummuhu kurhan hamba mzazaye hamhamili harimatabu na shida na mashakil yule jawabu yako wa Yusuf ukaimzaze gukoje bimaana ngodi sotabi hana mudensihu mfumo wa manu sana santima hizo rara japo santima do Qur'ani yurdi msifula ani independent la tanguza independent hakiza hamba hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan yahimli yutabuna mashakil هم زياتنا كرها تبون مشاك هبا وحمله وفصاله 30 شهرا رلي جامسو ري غروس سيتا الحمل 30 شهرا مزمه غميرا 30 شهر مزمه غميرا هرم ايه ساتن هم كاي وصينا الانسان بوالديه ريوسيا منادم يا ريدو مزا احسان جيم حملته امه وهنا على وهن هم mzazaya wahnan amhamlili wahnan ala wahani tabujumata assalam ajuma mzazaya tujuru akaona zi wahni zitabuzo tipi
halafu hamilisi ndo ngonyangu yani huyo mwando sonega bonga bwa tambi halafu ngabo ayakausa mukaya wa fiswaluhu fi amain naam hamba le jamsulaha harma aya saya wa fiswaluhu fi amain galikaw mahamili abudu banu wanazioni wakahambukaya abo akalu mudatil himli mezi sita zabari do kayar mu aya hadari hambukawa hamdu wa fiswaluhu rele jams rehim mezi mengomira naam na mahauka mezi 10 na mili abo mezi 10 na mili na mezi 10 na mili yo mezi 24 mezi 24 yabo abo mezi 24 yule la mahamili ya hele mahamili nini yode mahamili ya hele jams zabari kanga ayiro chini ambuka wa fiswaluhu fi amain le jamsu mahamili alafa ngandora to mahamili harimo mezi mengo miraro uko mezi mengo miraro hamba ukaya le jamsu ne himli mezi mengo miraro hede harimo ayiro chini ambuka wa fiswaluhu fi amain le jamsu wa roche mahamili abuna ndira to mahamili harimo mezi mengo miraro kada ngozi mezi 22 alafa bato ishijoba kiyo de mezi sita abangandora to mahamili harimo mezi mengo miraro embabe joba kiyabo yode himli halafu mahamili ukaje mwaha mezi 12 na mwaha mezi 12 yo mezi 24 ababaki ndinarimo mengo miraro miranda halafu dubanu wanazini wafikiwa muka aqallu muddatul himli muda wa himli ushashi mezi mirandaru mwana wa mezi mirandaru yujuja hai hauke mezi mirandaru yuesa clear zino mozai sasa pagia zote pia haukao mfumo wa 12 ngaro hao harima marhalatu aljanin radi harima marhalati nash'a bimaana harima mifumo 10 ali do mwezi wa raru mwezi wa raru ndiko kawe mwanange mweza clear esa panga starting zote radi harima marhalatu nash'a lidha abo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habedi baada ya jarni kwa muda wote pia shahada jarabi ukaya wama tazdad izazido jumabo ni zabuguza ngari joze no uzusibizi ngari starting shawa karubame hamili yenjezo chumwe zishenda hajumwe sita tofungulo wakati wa mezi sita yode shenebe ya fungulo wanaziona akanu mudatul himdu 6 ashhur ile Qur'an lidha abo jumwe yao ngejukiri njezi ngejukiri munguzi mwana hata mahamili amuna ukana mwanamshe harimo mrengo hamili hahe Mwenyezi Mungu akamsifu sekana ngabo haruma tangu paso tambu zinji halafu optimize swala yao mfumo wa madoka mzate sahar ngehemli baada ya yusa alaqa isajalaqa raha katsuji santera nguruha do harimo mfumo wa bili do wakati ya bisawa santi halafu mfumo wa bili do mfumo wani hakaya lazima mtu jisante babangu bahadani banajo sante babangu bahadani iluchambao la minore bimaana do wakati zenkudi zahe zazi yatukiriza abo hesa hajukala ngabo zazi bagami harme fatre kama mfumo wani au mfumo wa raru au mfumo wa bili sandepoka tahimli yandisa mtu shida jeze nomzo asatene harme mfumo wani za analizi ka ujiri ya wende ngejukiri ya damu hiyo yafanya analizi ya rambukange na grossis ngena himli ngejukiri yafanya analizi tena ya heshwa shausu jura mbukange na grossis halafu zote za alama ya jura mbua harimu mfumo wa bili wa raruani ujura mbua buhari yao udo pale wa mzazi eze tabuya ziona wende wado meze tabuya ziona hamu iso tabuya ziona wende ngwandiso yiha hanzenda ho shwa shausu nadi henda nadi yako eya biruku hanzore mwani ruku hako eya satene hando sante hanza mahamu arabi wakati wa yani maana wakati ahyana hasanti hama mfumo ama mwanzo ya arabi nukta museka do yakawa sante hameni ni baada ya hanzo tamani do shasha haile shamleti to shanza mwanzo shagula fulani lidha na budubanu ba mwadura nzoro siyembumu ukala dhima ya zingare interdire wakati huo ya dojo kai kama mshamno mwazanayi kutumenza harumadhi waswa hizo ikawa ndo mpango rjo hudunga baada ya vanu ukaya arele wanro hakia sautosha ukana horengea himla Mwenyezi Mungu wae kajalinda wake wangu wanisoke manamsho kutambiho shahazamba haina mashaka ikawa nezenze ikawa ngizo nziro yani mzaze yazidungao haruma ya himla ha baada yabo fundi hao ni saukaya ngabo zahaba hujuma wako na ndizo sio ikawa ngirazimu mzaze
na naimbaba na nuwasadunga hapo wakenizo uno mpango tuhudunga ya makatia jao inshallah na haba Mwenyezi Mungu ikeo mpango ngumweleao ni watukufu hatu harma mahala ikao wasili mahala ikao ranzao na ukaya ngasi daima limedrar wazimanani haina wakati ikao ngamjuka utsahe masuala muyabehe ngamjuka yabeha hena mna kiasi ikao ndo ujumkinishia abonge ngari mshukuria ndo ikao mustahamile mala huma tukufu hani udungo mpango hatu al-Islam wal haya konsinima uongozi hawe aya hawe hadithi anasokana bali ghani wala aya ngasi haruma min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqa faqaddara atampaka ndabo na mkubalize ntosaza wenyu handali mpango huu ni mwanama al-Arif Abduna Afif Hassan nana mwenye utekeleza asadillah mzabana atampaka ndabo rimesanyimizi mgamana wa shukran wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.